December. 20 liters per week. Na usipomwagilia? Haitakuwa kubwa hivi. Na mbolea pia unaweka. Niko na pirini nyingi kwa hapo. Hapo kwa rasmi kuna nini ama nini kwa hapo. Mati nitakuja kuna. Na hizi tu nini pomegranate kwa hapo. Na hapo kwa hapo. Kwa hapo kwa hapo. Kwa hapo. Hizi ni kubwa. So seedling unauzaje? 140. Ini dia.